Karibu sana kwenye chaneli yetu kwa mara nyingine tena. Mimi ni Leonard Minja, natoa mafunzo kuhusu mambo ya teknolojia. Leo tutajifunza jinsi ya kuangalia IMEI namba. IMEI namba ni namba ya kipekee inayotambulisha simu yako katika internet. Moja kwa moja ukitaka kuangalia IMEI namba, unaingia kwenye sehemu ya kupiga simu. Baada ya hapo itakuja namna hii. Hapo nadhani unaiona. Baada ya hapo unaandika nyota leli 06, alafu unaumona nyota leli 06, alafu unamalizia tena kwa alama ya leli. Hapo itaonyeshwa IMEI yako ya line namba 1 na IMEI ya line namba 2. Usiache kusubscribe hapo chini. Tunaanza na video ndogo kuelekea video kubwa. Video nyingine nyingi zinakuja. Hivi ndio jinsi ya kuangalia IMEI namba yako ya simu yako. Karibu sana. Mimi ni Leonard Minja. Asante sana.